إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فصلوات الله ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. عباد الله، فأوصيكم كما أوصي نفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. لغزان واسلام نكوسيني كما ننافيوسي نفسيان واتكس ألزيما لكم وقوف الله سبحانه وتعالى وكتكليز أمر ذاك نكجوه كمبالي نمكتازو أمبايو أمتكتازا إلي تبات سلاما كتك ما إشايتو هاي مفوبيا دنيا نما إشا باداي أمبايو نما إشا قدوم وما إشا آخرا. عباد الله، فإننا اليوم نترقب محزونين انتهاء شهر رمضان. Ndugu zangu Islam, hakika siku ya leo tunaisubiri au tunasubiri hali ya kuwa tuna huzuni kwa kumalizika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukiwa tumo ndani ya Ijumaa ya mwisho ya Ramadhani. Kama kuna kabla ayamin, kama vile ambavyo kabla ya masiku machache yaliyopita ilikuwa tunakaa tunasubiri hali ya kuwa tuna furaha ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini hivi sasa tunangojea, tuna huzuni ya kuondokewa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na ni haki ya kila Muislamu ayafraha biqudumi, afurahi kwa kuja mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini ayahzana, ahuzunike kwa kuondoka mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa nini asifurahi? Kwa nini asihuzunike? Wa huwa shahrul baraka, mwezi mtukufu wa Ramadhani mwezi wa baraka, ni msimu mkubwa kabisa, msimu ambao tufatahu fihi abwabu aljanna, ni msimu ambao milango ya pepo yote inafunguliwa na milango ya moto yote inafungwa na mashetani vile vile wako katika kizuizi. Kwa nini Muislamu asifurahi kwa kuja mwezi mtukufu wa Ramadhani na asihuzunike kwa kuondoka mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao fihi lailatun, ndani yake muna usiku, usiku ambao khairun min alf shahrin, ni bora ibada ya usiku huo kuliko miezi ya elfu moja au ni sawa sawa na miezi ya elfu moja. Ndugu yangu Muislamu, Mtume anatuambia man sama Ramadhan, atakayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhan ana imani ya hili jambo la kufunga, anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala wahtisaban, na akatarajia malipo kwa Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, huyu anasamehewa makosa yake yaliyopita. Kwa nini mtu asifurahi kwa kuja mwezi mtukufu wa Ramadhan na asihuzunike kwa kuondoka mwezi huu, mwezi ambao tudhaafu fihi alhasanat, mema yanazidishwa zaidi na zaidi, moja kwa kumi, lakini ndani ya Ramadhan inafika mpaka 700.
kwa wema mmoja, wa tughfaru fihi dhunub, ni mwezi ambao ndani yake madhambi yanasamehewa, watu wanasamehewa madhambi yao. Shahrul qiyam, shahrul siyam, ni mwezi wa kusimama, ni mwezi wa kufunga. Wa it'amu at'am, ni mwezi wa kutoa chakula kwa watu maskini, mafakiri. Wa qira'ati al-Qur'an, ni mwezi wa kusoma Qur'an. Al-mubadarati ila fi'li al-khayrat, ni mwezi ambao watu wanatakiwa wakimbilie khairi. Shahru 'itqi min an-nar, ni mwezi ambao watu wanaachwa huru na moto. Kila usiku wa Ramadhani kuna watu wanaachwa huru na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini tusifurahi kwa kuwepo mwezi mtukufu wa Ramadhani na tusiwe na huzuni kwa kuondoka mwezi mtukufu wa Ramadhani? Ibadallah, enyi waja wa Allah, in kana ash-shahru qad inqadat ayyamuhu musri'atan, ikiwa mwezi masiku yake yameondoka kwa haraka kabisa, fahamu ya kwamba fa hadhihi sunnatullah fi khalqihi, hii ndio sunna, ndio mwenendo wa Allah kwa waja wake, kwamba fataraqqab likulli mawjudin zawalan, basi subiria kila ambacho kipo kwamba kitaondoka katika ulimwengu. Mwezi mtukufu wa Ramadhani umeondoka kwa haraka, basi fahamu kila unachokiona kitaondoka, na kila anayekaa katika ulimwengu huu iko siku ataondoka katika hapa, katika huu ulimwengu wa dunia. Inna hadhikra, huo ni ukumbusho, liman yatadhakkaru, kwa yule ambaye anakumbuka, wa'idhatun liman yata'idhu, na ni mawaidha kwa yule ambaye anataka mawaidha. Kwamba vipi? Anna al-a'mara sari'atul inqidha, kwamba umri, uhai wa mwanadamu ni wenye kumalizika kwa haraka kabisa. Fa kullu ma madha min al-umr wa in tala fa innahu ka hulm, umri wote uliopita miaka 20, 30, 40, hata ukarefuka vipi mtu akafika miaka 100, ni sawa sawa na ndoto tu, ndoto fulani tu ambayo mtu kaipata. Ndugu yangu Muislamu, fa idhan qada ash-shay, ikiondoka kitu, faka annahu makana, kama kwamba hakikuwepo. Tupo katika ulimwengu, tutaondoka, itafika wakati kama kwamba hatukuwepo katika huu ulimwengu wa dunia. Fala taghurrannakum hadhihi alhaya, yasikudanganyeni haya maisha, maisha ya dunia. Fa innaha faniyatun an qaribin, kwa sababu ni maisha yenye kumalizika muda mfupi tu. Angalia Ramadhani, tulikuwa tunahimizana, tunausubiri kwa hamu, hivi sasa uko wapi? Unaondoka. Na hivi hivi mwanadamu ataondoka, tunaondoka katika ulimwengu. Thumma tasiruna ila daril khuluj alladhi la mauta fihi, kisha mtaelekea katika nyumba ya milele ambayo hakuna kufa. Ndugu zangu Waislamu, fajtahidu an takunu fil hayati al-akhirah, mujitahidini muwe katika maisha ya akhira. Min ahli daris surur, muwe katika watu wa nyumba ya furaha, nyumba ya starehe, nyumba ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kawaandalia waja wake mambo mazuri kabisa, macho hayajapata kuona wala haijampitikia mwanadamu, labda iko hivi na ikawa ni kweli. Wahdharu, natahadharini sana ndugu zangu Waislamu, min almasiri ila dari alahzan, kuja kuelekea katika nyumba ya huzuni, nyumba mbaya kabisa, chakula chake ni cha maajabu kabisa, ni miba. Tuwe na tahadhari, tuwe na jitihada kubwa, ili Allah subhanahu wa ta'ala atuokoe na hii nyumba ya huzuni. Ibadallah, enyi waja wa Allah, innal mutabaqiya min shahri ramadhan wa in kana qalila, hakika kile ambacho kimebakia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani japo kuwa ni kidogo, illa annahu adhimu shan, lakini isipokuwa kwamba jambo hili ni kubwa kabisa, haya masiku yana mambo makubwa kabisa. Fabadiru bitawbati nasuh, hemu kimbilieni kuleta toba ya kweli kabisa, walistighfari wadhikri waddua, na kuleta msamaha, kuomba msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala,
kuleta adhkari mbalimbali, kuomba dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kunyenyekea kwake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatupa bishara, anatuambia Ramadhanu ila Ramadhan, Ramadhan mpaka Ramadhani nyingine, kafaratun ni yenye kufuta, lima bainahuma, kwa kile ambacho kipo kilitendeka baina ya Ramadhani iliyopita na Ramadhani hii. Kwa sharti idha chtuni batil kabair, pale mje atakapojiepusha na madhambi makubwa, Ramadhani inakuwa ni kifutio chake cha makosa ambayo ameyafanya madogo madogo. Faya ayuhal musirruna ala sagair, enyi ambao bado mnaendelea hamjataka kujitoa katika madhambi madogo madogo, na nyinyi ambao mmejiingiza katika madhambi makubwa makubwa, badiru bitawbati wal iqla'i, hemu kimbilieni katika toba na kujivua, la'alla Allah, huenda Allah akakuwekeni akakuingizeni katika rehema zake na msamaha wake na radhi zake. Fa innaha fursatun qad la tudrikunaha ba'da alikum hadha, kwa sababu hii ni fursa, ni muda, ni wakati, huenda msije mkaudiriki tena katika maisha yenu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kakuwekeeni baada ya mwaka huu. Kwa wajibu wetu ni kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale mapungufu ambayo tumeyafanya. Ibadallah, enyi waja wa Allah, ya man wufiqtum li siyami shahri wa qiyami, enyi ambao alhamdulillah Allah kakuwafikisheni kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, mkasimama mkasoma sana Qur'an, mkashindana mkaelekea katika mambo ya kheri, la tarkanu ila a'malikum, msije mkategemea matendo yenu kwamba alhamdulillah nimesoma Qur'ani sana, nimesoma pengine mara 5-10, nimetoa sadaka sana, nimefanya adhkari sana. La tarkanu ila a'malikum, msije mkategemea katika matendo yenu. Wala taghtaru bima qaddamtum, wala msije mkadanganyika kwa kile ambacho mmekitanguliza kwa Mola wenu. Fama wufiqtum ila amalin salih, hamjawafikishwa katika matendo mema, ila bitawfiqillah, isipokuwa kwa tawfiki ya Allah. Allah ndiye aliyekuwafikisha na yeye ndiye aliyekusaidia kufika hapo. Kwa hiyo fahmadullah, mshukuruni Allah, msifuni Allah, ala in'amihi, katika ile neema yake ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kakuneemesha, kakupeni fursa, kakupeni tawfiq, alhamdulillah, ukasoma Qur'ani ukakitimisha mara 20, 10, 15, mara 5, mara 2, hata kama ni mara moja, hii ni tawfiq ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wasalu rabbakumul qabul, kilichobakia ni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala akikubali kile ambacho mtu kakitanguliza kwake. Fa innal mu'mina as-sadiq, kwa hakika ya muumini wa kweli kabisa, huwa alladhi yajma'u baina al-amali as-salih wal-khawf min Allah azza wa jalla alla yuqbala minhu 'amaluhu, muumini wa kweli yule ambaye anakusanya baina ya matendo yake mema na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala kutokubaliwa matendo yake. Awe na hofu mtu kasoma sana Qur'ani, awe na hofu, je, Allah amenikubalia? Na hivi ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema, walladhina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajila, na wale ambao wanatoa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala kawapa, lakini wametoa kwa ajili ya Allah, lakini wa qulubuhum wajila, nyoyo zao zina hofu, zinaogopa, annahum ila rabbihim rajiun, kwamba wao kwa Mola wao watarejea. Wamefanya ibada, wamefanya taa, lakini bado wanahofu, je, hichi nilichokifanya Allah atakubali? Hivi ndivyo wanavyotakiwa muumini kwa asije akahadalika na matendo yake mema ambayo kayafanya. Mama Aisha radhiallahu anha anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na hii aya, je, watu hawa ni wale wazinifu au ni wale wizi au ni wale ambao walikuwa wanakunywa ulevi? Fakala, Mtume akamwambia, la, hapana, yabnata siddiq, ewe mtoto wa siddiq, walakinnahum, lakini hao, alladhina yusallun, ni wale ambao walikuwa wanasali,
wanatoa sadaka, wayakhafuna alla yukbala minhum, lakini walikuwa wanaoga, wanaogopa wasije kuwa kwamba wanafanya lakini hawakubaliwi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tunyenyekee kwa Allah subhanahu wa ta'ala ili ayakubali matendo yetu mema ambayo tumeyafanya. Ibadallah, enyi waja wa Allah, Rabbu Ramadhan huwa Rabbu sa'iri shuhur, mlezi muabudiwa wa Ramadhan ndiyo muabudiwa miezi yote iliyobakia. La ta'budu Ramadhan, msije mkaiabudu Ramadhan. Wabisa alqawm alladhina la ya'rifuna rabbahum illa fi Ramadhan, nani watu wabaya kabisa wale ambao hawamjui mola wao isipokuwa Ramadhan. Ramadhan tumejitahidi sana kusoma Qur'an isiwe mwisho, tumetoa sana isiwe mwisho, tumefanya wema mwingi sana isiwe mwisho, na mezi iliyobakia tuendeleze. Tumejilinda mengi ya maasi, tukitoka katika Ramadhani tuendeleze kujilinda na yale maasi ambayo ilikuwa hatuyafanyi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, raji'u anfusakum, zirejeeni nafsi zenu. Watadhakkaru, nakumbukeni, anna al-ibrata bil khawatim, kwamba kinachozingatiwa ni mwisho mwema. Ule mwisho mwema ndio unaozingatiwa. Walladhi yuhsinu fi Ramadhan, na yule ambaye anajitahidi sana katika Ramadhan. Wayusiu ba'dahu, lakini anafanya uovu baada ya Ramadhan. Lam yukhtam amaluhu bi khair, huyu matendo yake hayamalizie katika khairi. Wa innama yukhtamu bi khairin man kana amaluhu kulluhu khaira, kwa hakika yule ambaye atamalizia kwa khairi kabisa matendo yake ni yule ambaye atakayekuwa kila wakati yeye yumo ndani ya khairi, ikiwa ni Ramadhani, ikiwa ni nje ya Ramadhani. Lakini watu wakija wakiacha ibada zao kwa kumalizika mwezi mtukufu wa Ramadhani, wakarudi katika yale ambayo waliokuwa nayo, basi itakuwa ni hasara kubwa kabisa. Kwa huyo ambaye ataendeleza katika khairi, basi ndiyo mja mwema kabisa. Kwa nini? Liannahu mata jaa ajaluhu, kwa sababu wakati wowote itakapomjia ajali yake, mauti yake, sadafahu ala amalin salih, mauti haya, ajali hii inamkuta yumo ndani ya matendo mema, bado hajayaacha, anayaendeleza. Ndugu zangu Waislamu, fadawimu ala fi'li khairat, dumisheni katika kufanya mambo ya kheri, watarki munkarat, na kuacha mambo mabaya machafu. Tafuzu, mtafaulu na mtakuwa na furaha katika maisha yenu ya dunia na maisha yenu ya baadaye. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa'budu rabbaka, na muabudu mola wako, hatta yatiyakal yaqin, mpaka kufikie mauti, bado umo katika hali kama hiyo. Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullah li wa lakum. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. ndugu zangu Islam, hakika katika kile ambacho amekiwekea sheria Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake katika kumalizia mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi amewekea sheria zakatul fitri. Zakatul fitri hii ni sheria kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake, kwamba wakimaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani watoe zakatul fitri. Na imewekwa sheria kwa hikma maalum, hikma ya juu kabisa katika hikma zake, tuhuratul lisaim, ni kisafisho cha yule aliyefunga kutokana na maneno machafu aliyotamka, vitendo vichafu vibaya vibaya alivyovifanya ikaharibu funga yake. Kwa hii zakatul fitri inakuja kumsafisha. Kwa hiyo ukitoa zakatul fitri, malipo yanarudi kwako, unajisafisha na kile ambacho umekiharibu katika funga yako.
Lakini vile vile shukrul lillah ni shukrani ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ala ni'mati itmam siyam shahr, katika neema ya kuitimiza mwezi mtukufu wa Ramadhani kufunga. Wangapi wameanza hakufika, hakumaliza? We Allah subhanahu wa ta'ala atakapokujalia kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi toa zakatul fitri kumshukuru Mola wako. Lakini vile vile katika hikma zake, muwasatun lilfuqara'i wal masakin, kuwaliwaza mafakiri maskini katika hii siku ya furaha, siku ya Idi. Fa innal ja'a la farhata lahu, kwa sababu mwenye njaa hana furaha. Kwa hiyo tunatakiwa tuwaliwaze maskini mafukara kwa kuwapa zakatul fitri hii siku ya Idi, kwamba kila mmoja awe ndani ya furaha. Ndugu yangu Muislamu, sadaqatul fitri wajibatun, zakatul fitri ni wajib, ni lazima kwa yule ambaye anamiliki pishi moja ya chakula iliyozidi katika haja yake na haja ya kile na wale ambao imewalazimu kwa wao kuwalisha katika chakula cha siku ya Idi. Umekiandaa hiti hapa, kwa imezidi pishi moja, basi hii tayari ishakuwajibikia uitowe. Ibn Umar radiyallahu anhuma anatambia, faradha Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, kwa mamtumu sallallahu alayhi wa sallam amefaradhisha, ni jambo la faradhi, zakatul fitri, kutowa zakatul fitri, saa min tamri, pishi ya tende, au saa min shairin, au pishi ya ngano, ala alhurri wal abdi, ikiwa mtu yuko huru au ni mtumwa, madam ni Muislamu anatakiwa atoe zakatul fitri. Wadhakari wal untha, na mwanamme na mwanamke, wasaghir wal kabir, wasaghir wal kabir min al muslimin, na mdogo na mkubwa katika Waislamu, hawa wote wanatakiwa watolewe zakatul fitri. Wa amara biha an tuadda qabla khuruji an-nasi ila as-salah, na akaamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam zakatul fitri itolewe kabla ya kutoka watu kwenda katika sehemu ya kusalia sala ya Idi. Haya ndio maneno ya Ibn Umar anatuelezea. Kwa hiyo atakayetoa baada ya sala ya Idi hiyo haiti zakatul fitri, labda iwe hakutoa kwa udhuru maalum, amesahau, ameghaflika, ni mwanadamu. Lakini kama hana udhuru wa watu, haikubaliwi, itakuwa ni sadaka tu kama sadaka nyingine. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema saa min tamri, pishi ya tende, kinachotakiwa ni pishi moja ya chakula kwa chakula cha mji kinachokuwa ni maarufu. Kwa hiyo kwetu sisi saa min urs, pishi moja ya mchele, kila mmoja anatakiwa aitoe. Vijana tujitolee sisi wenyewe, na kama tuna uwezo tuwatolee wazee wetu, na wazee tunatakiwa kwanza tujitolee sisi wazee. Mtu amtolee mke wake na yeye mwenyewe, anacho chengine angalie watoto wakubwa, anacho chengine kuwatolea wote na atolee wote, hana cha kuwatolea wote, atoe kadiri ya uwezo wake, lakini asiyeacha kutoa. Waktu wujubiha, wakati wa wajibu wa kutoa zakatul fitri, ghurubu shamsi akhiri lailati min Ramadhan, kuzama kwa jua usiku wa mwisho wa Ramadhan, hapa itakuwa tayari ishawajibika. Kwa mfano mtoto akazaliwa kabla ya kuzama jua, basi huyu imewajibika kwake yeye atolewe zakatul fitri. Au kuna kafiri akaslimu kabla ya kuzama jua, huyu ni wajibu wake kujitolea zakatul fitri. Ama akislimu baada ya kuzama jua, au mtoto akazaliwa baada ya kuzama jua, basi sio lazima kwake yeye. Lakini maulama wanasema yustahabu, inapendezeshwa kutolewa mtoto ambaye yumo ndani ya tumbo la mama yake hajazaliwa. Yustahabu, sio lazima, lakini inapendezeshwa, kwa maana yeye pia atolewe zakatul fitri. Lakini vile vile hakuna tatizo kutolewa zakatul fitri kabla ya siku moja ya Idi, yani mwezi 29, au ya umaini, au siku mbili, yani mtu akatoa mwezi 28.
Ukitoa kuanzia 27 haikubaliwi zaka hiyo. Kuanzia mwezi 28 inaanza kukubaliwa. Lakini chini ya hapo haikubaliwi zaka hiyo. Kwa ndugu zangu Waislamu, hemu tuzisafishe funga zetu. Tuwaliwaze hawa wenzetu kwa kutoa pishi moja tu. Kwa kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala pishi moja tu ya chakula ambacho tuna kila katika mji wetu. Ibadallah. Enyi waja wa Allah. Katika mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala kaeka sheria kumalizia mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi at-takbiri. Kuleta takbira baada tu kuhakikisha kwamba tayari mwezi umeonekana, watu wanatakiwa walete takbira kwa wingi kabisa, ila sala. Takbira hizo zitakatika wakati itakapoanza sala ya Idi. Takbira hapo bas, kwa takbiratul Eid al-Fitri zimemalizika. Kwa hiyo zinaanza usiku tu wa Eid, tayari mwezi umeonekana, pale watu wanatakiwa wale takbira njiani, masokoni, majumbani, popote, tena kwa sauti kubwa kabisa. Wala haitakiwi kuleta kwa pamoja, kila mmoja alete kivyake. Hii ndiyo sunna ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema litukabbiru Allah ala ma hadakum, ili mumtukuze Allah subhanahu wa ta'ala kwa kile ambacho ametuongoeni. Ndugu yangu Muislamu, Allah subhanahu wa ta'ala ameijalia Eid al-Fitr yawman, ni siku moja tu. Yafrahu fihi al-muslimun, wanafurahi ndani ya siku hiyo Waislamu kwa kutimiza neema ya funga. Na Eid ni siku ya furaha, furaha ya kuishukuru neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo shar'a fihi li'ibadihi salatan 'azima, ameka sheria Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake sala kubwa kabisa. Hiya salatu al-Eid, ni sala ya Eid. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawaamrisha watu waende katika viwanja vya Eid, mpaka wale ambao hawasali, watu wenye hedhi, wanawake, na wao wanatakiwa waende katika viwanja vya Eid ili wapate kusikiliza mawaidha, washuhudie kheri za Waislamu, dua za Waislamu. Kwa hiyo ni sala muhimu kabisa. Usije ukaiacha sala hii, hakikisha unakwenda katika viwanja vya Eid. Kama haikuwezekana, basi katika msikiti ambao umeandaliwa kusaliwa sala ya Eid. Katika sunna siku hii, an yakula tamarat, mtu anatakiwa ale tende kabla ya kwenda katika sehemu ya kusalia, tena ale witri, kama ni moja, tatu, tano, ale witri. Hii ndiyo sunna. Ndugu zangu Waislamu, vile vile yustahabu lubsu ahsani thiyab, inapendezeshwa siku hii mtu ile nguo anayoipenda nzuri kabisa ndiyo aivae siku hii, ajipambe, ajitie manukato mazuri kabisa, aelekee katika sehemu ya kuswali swala hii. Ndugu zangu Waislamu, Waislamu wengi wanaifanya siku ya Eid ndiyo siku ya mchezo, siku ya kughaflika, siku ya maasiya. La yaarifuna fihi illa almaazifa walaghani, hawafahamu katika siku ya Eid isipokuwa magoma na nyimbo. Watu wameifanya ni siku ya nyimbo, kumbe ni siku kubwa kabisa. Jamani, nyimbo na magoma. Fa innaha muharram au fakulluha muharramatun fi naifi yawm al-Eid wa qablahu wa ba'dahu, haya magoma na manyimbo ni haramu katika siku ya Eid, au kabla ya Eid au baada ya Eid, yani haramu kabisa. Tusiyafanye tukaja tukapoteza yale ambayo tumeyafanya katika masiku ya Ramadhani. Ahibati fillah, fafrahu fi yawmi Eidikum bifadlillah, mnatakiwa mfurahi siku ya Eid kwa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo ametufadhilisha. Wa ni'matihi, na neema yake, biitimami siyam, na kutimiza funga. Wala taf'alu bima yuskhitu rabbakum, wala msije mkafanya kile ambacho kinamchukiza mola wenu, ili atukubalie yale ambayo tumeyatanguliza kwake, yale ya kheri. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad.
كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اجعلنا ممن صام الشهر وأدرك ليلة القدر وفاز بالثواب والأجر برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم أعد هذه الأيام أعواما عديدة وأزمنة مديدة برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والحمد لله رب العالمين الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله